إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، جعلني الله وإياكم من الفائزين. إن هذا اليوم يوم مبارك، في يوم عظيم في أشهر الحرم. عظيم لأنه يوم تفتتح فيه بيت الله عز وجل، عظيم لأنه يذكرنا بسيد النبيين وإمام المرسلين، جاء لعظام صاحب دعوة وأهداف صلوات ربي وسلامه عليه. دوغزانغو وإسلام تليو كوني مسكته مسجد المفازي وسكوهي يليو tukufu ya ufunguzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku tukufu ya Ijumaa, ndani ya moja katika miezi mitakatifu Dhulqa'da. Hii ndugu zangu inatosha kuwa leo ni siku ya furaha. Tunapo pewa nafasi kama hii ya kutoa khutba kwenye siku kama hii ya leo, basi ni lazima tukumbuke uzito na ukubwa wa siku huu utokana na nini. Licha ya kuwa ni siku ya kufunguliwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni siku ya tukumbusha Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyeasisi msikiti kuwa ni markaz ya jamii ya Waislamu, na hafanyi hili aliyepewa risala anayeteremshiwa wahi ila kwa sababu ya umuhimu wa jambo katika jamii ya Kiislamu. Na tukisoma saira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenye jambo kubwa la hijra, alivofika tu kwenye mji wa Madina, mashruu ya kwanza ilikuwa ni kujenga msikiti, iwe ni markaz na sehemu ambayo au center ambayo watajumuika Waislamu waweze kutatua mambo yao yote ya kidini, ya kijamii, ya kisiasa. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Tunapozungumza msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulivyoanza na ulivyokuwa, hatuwezi kusema ni sehemu ya watu kuja kutekeleza ibada na kuondoka, bal ilikuwa ni jengo au ni markaz ya kufanya mambo yote. Mambo yote ikiwa ni kufundishwa watu dini yao, mambo yote ikiwa ni mambo ya qadha, mambo yote ikiwa ni mambo ya kuangaliwa maskini na mafukara, mambo yote ikiwa ni kutatua mashakili ya Waislamu, msikiti wa Mtume ulikuwa ndio kazi yake. Na namuomba Allah na misikiti yetu ukiwa huu leo Al-Masjidul Mafazi uwe ni mmoja utakaochukua sera ya msikiti wa Mtume ulivyokuwa. Na sina shaka na hilo, ikiwa wasimamizi ni ndugu yetu Suleiman ambaye tutoka naye mbali, twamjua kwa juhudi zake, na Sheikh Ali ambaye ameweza kujitolea, ongezea juu yake ni Imam Sheikh Abubakar, kijana mwenye maono ambaye hatujampata katika mujtama, na mambo ya ushindani na mambo ya fujo na mambo ya mizozano, hilo namtokea ushuhuda. Na si tu kwamba namtokea ushuhuda kwa sababu ni imamu namjua,
nataka mulijue na lingine ambalo nyinyi hamulijui. Mimi ni mjomba yake Sheikh Abubakar. Kama mwajua ni vizuri, na kama hamjui leo mtafurahi zaidi. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuasis chombo cha kwanza na mashruu ya kwanza iwe ni msikiti, basi kila Muislamu lazima aelewe umuhimu na makana ya msikiti katika mujtama. Yani eneo ambalo halina msikiti kwa Waislamu wamekosa kituo cha muhimu na msingi kabisa katika maisha yao. Kisha ndugu zangu, Mtume baada ya hapo alihimiza sasa, alihimiza Waislamu wachukue nafasi ya kujenga misikiti. Alihimiza kwa kuwatajia na fadhila, maana mwanadamu anapotajiwa fadhaili ya jambo ndipo huwa na hamu zaidi ya kulifanya lile jambo. Kwa hivyo alihimiza kisha akawatajia na fadhaili. Lau kama kujenga msikiti haina fadhila yoyote nyingine, ila aya hii peke yake ingetosha. Kuna zaidi ya kushuhudia Mungu juu ya imani yako? Sisi kuwa ni Waislamu ni imani. Sisi kuwa tutaingia peponi ni imani. Sisi kuwa ni waja wa Mungu ni imani. Kama wewe huna imani, wewe si Muislamu. Kama wewe huna imani ya Mungu, wewe huendi peponi. Bal kila aliyekufuru mashukio yao ni moto wa Jahannam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoka ushuhuda mwenyewe. Asema, "Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin." Mwenyezi Mungu mwenyewe Azza wa Jalla anasema hakika wenye kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale walioamini. Mungu anakana, yani asiamini hawezi kujenga msikiti. Ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakaamini siku ya mwisho na wakasali na wakatoa zaka na wasimuogope yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Fa'asa, hii asaka kwenye Qur'ani haiji kwa maana huenda tu, bal huja wakati mwingine kwa maana ya kuthibitisha na kutilia taukid. Hakika hao ndio wale waliopata uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nikasema ikiwa kujenga msikiti hakukuwa na fadhila nyingine, ni aya hii peke yake ingetosha kwamba Mungu ashuhudia imani kwa wanaojenga msikiti, na Mungu awajalie minal mu'minina biidhnillahi Ta'ala. Kisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imekaririwa. Unajua ndugu zangu, ukialikwa uwe khatib kwenye siku kama ya leo, wamejaa maulama na imma almasaji na viongozi, kisha wakakutangulia watu wenye kuzungumza na wote ni wazungumzi, hawawezi kwenda nje ya anwani hii ya Masjidul Mafazi, basi unapokuja wewe huwa wamekubebea yale yote uliyoyaandika. Hivi mimi nakariri walioyazungumza. Lakini kukariri jambo zuri ni ishara njema, na ndivyo alivyotufahamisha Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Musa akatajwa zaidi ya mara ngapi kwenye Qur'ani? Ibrahim zaidi ya mara ngapi? Yote hii ni kuonyesha, kuthibitisha. Kwa hivyo mtanielea radhi kwa kuwa sina maneno mapya nitakaoambia, na mimi nitaiga tu yale ambayo yametanguliwa kuzungumza na mashehe wangu na maimamu wenzangu. Mwenyezi Mungu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu asema, amemsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man bana masjidan lillahi ta'ala, mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yabtaghi bidhalika wajha Allah, kujenga kwake huko msikiti ataka radhi za Mungu, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea yeye nyumba peponi. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alifanyalo halibatilishi. Akishakuwa amekujengea hakuvunji. Anachotaka yeye Mungu ni kuona tu kwenye moyo wako ulipojenga huu msikiti malengo yako yalikuwa ni nini.
Basi ikiwa ni kutaka radhi za Allah, beba hii bishara na uishi nayo, na Mungu akuendeleze na awaendeleze wote waliojenga misikiti na nia hiyo, ili wende wakapokelewe kwenye majumba yao tayari yaliyokuwa yameshajengwa hata wao hawajakwenda. Kwa haraka, kwa kuwa huu ni msikiti, msikiti huwa na risala. Watu wasema risalatul masjid. Lakini msikiti ni jengo. Hizi rasail huambiwa watu. Ukisikia risalatul masjid, haiwezi kuwa msikiti ndio utakaozungumza. Watakaozungumza ni makhatibu, kuambiwa wale waliobeba msikiti. Na mimi nitakuwa na yale waliotangulia wenzangu kuyasema, kwa sababu sina budi, ni lazima nizungumze. Hii ni khutba al-Jumaa, ndugu zangu. Na mimi nimeandaa risala tatu kwa wasimamizi wa msikiti na kwa maratibu wa msikiti na kwa imamu wa msikiti. Na kwa sababu ya wakati, imamu na saha zake nitaziweka kwenye khutba ya pili. Lakini nitaanza risala yangu ya kwanza kuwapa watu wa mtaa huu. Nawaambia kwa haraka tu na kwa ufupi, hii ni neema. Na siku zote Mungu akikupa neema, basi ujue Mungu atakwenda kukuuliza, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im. Mlikuwa mkiishi kwenye mtaa hamna msikiti, Mungu kamtoa mja wake kaja kuwajengeeni msikiti. Kinachotakiwa kwenu ni kushukuru, na kushukuru kwa neema hii ni kuja kuswali, si kushukuru kwa maneno. Mkisema alhamdulillah na sisi tumepata msikiti, lakini hamji kuswali, haiitwi ni shukurani. Huko ni kukufuru neema. Ni mje muswali, mtapata nini? La in shakartum la azidannakum. Mkishukuru, Mwenyezi Mungu asema tutawaongezeeni. Na kuongezewa neema si lazima kuwa mtajengwa msikiti mwingine, ikiwa yaweza kuingia kwa tafsiri mupate misikiti mengine, na inaweza kuwa ni kubarikiwa msikiti wenu ukawa ni msikiti utakaokuwa na baraka na uweze kusikika Kenya nzima, ukasikika Kenya nzima. Hiyo ndio baraka ya msikiti. Aliye mashariki wa Kenya, aliye magharibi wa Kenya asikia Masjid al-Mafazi, kutokana na wenyeji wa sehemu hii namna walivyomshukuru Allah azza wa jalla kwa kuimarisha huu msikiti kwa kuja kuswali kwa wingi. Basi Mwenyezi Mungu atawazidishia neema kwa kuwabarikia msikiti wenu. Risala nyingine kwa hawa watu ahya, na wakumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi muttafaqun alaihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sab'atun yudhilluhum Allahu yawm al-qiyamah yawma la dhilla illa dhillu. Watu aina saba watafinikwa na kivuli cha Mungu siku ya kiyama, siku ambayo hamna kivuli kingine isipokuwa chake yeye Allah azza wa jalla. Na ni siku kila mwanadamu atahitaji kivuli kutokana na uzito wa hiyo siku na jua lake litakavyokuwa kali. Ni mfano wa mtu leo kukupea zawadi ya mwamvuli wakati mvua yanyesha. Akikupa zawadi ya mwamvuli mtu utafurahi, lakini waonaje akupe na mvua yanyesha, utafurahi zaidi. Hakuna watakachokitamani waja kesho siku ya kiyama kama kivuli cha Allah azza wa jalla. Basi watu aina saba watapata hicho kivuli, na hana mwenye kivuli hicho mwingine isipokuwa ni Allah azza wa jalla miongoni mwao. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. Natakuambia watu wa mji huu, na mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti, sio kuswali tu, yani hamu yake ni msikiti kwa yote, kwa kuja kuswali, kwa kuja kuonana na ndugu zake, kwa kuja kujua hali za umma, kwa kuja kumshauri imam, kwa kuja kumsaidia imam na mengine yote. Qalbuhu muallaqun bil masajid. Ukishakuwa wewe ni miongoni mwa hao, tarajia kupata kivuli cha Allah, ja'alani Allah wa iyyakum minhu. Na jambo la tatu kwa wenye kijiji kama hiki ni kuwa mufahamu mumepata fadhila nyingi ambazo mlikuwa hamuzipati.
kama kule kutembea kwenda msikitini, kwa kila hatua waandikiwa thawabu 100, wafutiwa dhambi 100, wainuliwa daraja 100. Mungezipata wapi thawabu hizi kama msingekuwa na msikiti? Kama vile kuwa mkwenda kusali jamaa bora kuliko sala ya mtu peke yake kwa daraja 27, na mengine mengi mtakaoyapata, hasatan ikiwa imam ni mtu mwenye juhudi na dai na yupo kwa ajili ya da'wat an-nas ila Allah azza wa jalla. Mtapata mengi na mengi zaidi, na yote hayo fadhila zinarudi kwa wale waliowajengeni nyumba hii ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Mungu awajazi khair. Na la mwisho kwa hawa watu, nawaambia kuweni ni washiriki bora, kuweni ushirikiano wenu na imamu ni ushirikiano bora. Kama kweli wasema msikiti ni nyumba ya Allah, basi uwe na hamu ya kutengeneza lolote la kasoro kwenye msikiti badala ya kuwa na hamu kulaumu au kuharibu. Hii nasaha na wapi? Kuna baadhi ya watu, msikiti ni nyumba ya Mungu ni wakati ametaka kuchangisha bila kupitia nidhamu iliyopangwa ya msikiti, aambiwe la, hapa kuna nidhamu zake. Oh, hii ni nyumba ya Allah, basi kwa nini mlijenga msikiti huu? Lakini akiona mfereji umevunjika, si nyumba ya Allah, atasimama kulaumu. Msikiti una kamati nzima, jamani, mfereji wavuja, taa zimezima, kama nyumba yake angefanya hivi. Kwani ikiwa nyumba ya Mungu, wewe si wa Mungu? Mboni uendi dukani ukanunua mfereji ukamwambia imam, naona kwa ziba pale shekhe nimenunua 300, 400, hebu badala ukae ulaumu, si ununue mfereji uje uweke? Ndivyo nilivyomaanisha kwamba maratibu tushirikiane vizuri sisi na wenye misikiti, imamu na hata wasimamizi wa msikiti. Na nasaha yangu ya pili, au risala yangu ya pili, ni kwa wajenzi wa msikiti na wasimamizi wa msikiti. Na wallahi siwaambii haya maneno ila na hakika 100%. Mimi nawakumbusha, lakini wao tayari hivi nitakavyosema ndivyo walivyo. Mimi nasaha yangu kwa wajenzi wa msikiti, licha ya kuombea Mungu, licha ya kuwashukuru kwa jambo kubwa mlilofanya, lakini naomba tumwangalieni imamu kwa mtazamo mwingine. Ndugu yangu sangine, ndugu zangu Waislamu sangine, kuzungumza matatizo huwa yenyewe ni kusuluhisha, kuliko kusema leo siku ya kufungua msikiti kuna baadhi ya mambo yalikuwa sizungumzwe. La, kuna mambo tutayazungumza ni kwa sababu ya kurekebisha. Tutoweni mawazo ya kuwa imamu na wenye misikiti ni nguvu mbili zinazopingana, kama tunavyoona kwenye baadhi ya misikiti. Haukai mwaka utasikia vita vimetokea, imamu ashafukuzwa. Nini? Imamu alitaka kufanya jambo, wenye msikiti wakamkataza. Wenye msikiti walitaka jambo, imamu akakataa. Jamani, haya lazima tuyavuke. Imamu ameekwa ni kiongozi, wajenzi wa msikiti ni wasimamizi. Wa kullun akae pale mahali yeye ni munasib. Alhamdulillah, Sheikh Al-Mafazi, ndugu yetu Suleiman Skandar, licha ya kuwa ni msimamizi na yeye ni msomi, na haya ninayozungumza anayafahamu. Lakini ikiwa wasimamizi watakaa kwenye kuangalia msikiti na kusimamia msikiti, masala ya usafi wake, masala ya stima, masala ya ujenzi, ya kulipa mshahara na mengineo, itakuwa wamesimama vyema na itakiwavyo, na hiyo ni nafasi yao, bila ya kupunja ushauri kwa imamu wakimuona astahiki kupewa ushauri. Lakini watakapomwachia na imamu, kama wamemchagua ni imamu kijana msomi anayefahamu, basi kadhaa zote za masala ya dini, za masala ya fatwa, za masala mengineo anaachiwa. Hata wakija watu kwa lolote kuhusu hilo, itakuwa ni vyema na kumuinua imamu wenu mkiwaambia hili mlilokuja nalo, nenda kwa imamu wetu kwa sababu hili la muhusu yeye. Na imamu hafai kufanya lolote linalostahiki kufanywa na wasimamizi bila kuwashauri. Imamu hana ruhusa ya kufanya lolote
ambalo hastahiki kulifanya yeye bila ya kuwashauri wenye misikiti. Ah, mimi nimeona dirisha hili hapa halileti upepo, ukatafuta mtu mfadhili, bwana vunja hapa, tia dirisha hapa, nini? Mimi nataka islah. Haifanyi hivyo. Utawaita wenye msikiti uambie hapa, tutakaposhindwa kujenga uweano wa kisampuli hii, ndipo mara nyingi utaona kupenyeza wenye kupenyeza na hatimaye kukapatikaniwa mipasuko ya haraka. Kumbe sababu kila mmoja alitaka kuingilia kazi ya mwenzake. Jambo la pili la ndugu zetu, naomba tuwe na mtazamo wa kuwa imam namna atakavyoishi vizuri, namna atakavyokuwa na muonekano mwema, namna atakavyokuwa na personality. Hii ni fakhri kwa Masjid al-Mafazi. Sheikh Abu Bakar, wallahi, na hii nawaambia kwa tajruba, kama ninavyomjua mimi, mpeni mwaka miwili ataitwa Sheikh al-Mafazi, haitwi tena Abu Bakar, ataitwa Sheikh al-Mafazi kutokana na juhudi itakayopatikaniwa kwenye msikiti huu. Lakini ni baada ya wenye msikiti kutaka wao imam awe ni imam mwenye shakhsia. Imam akiwa na nyumba nzuri, tuna tabu gani sisi? Imam akiwa na gari nzuri, tuna tabu gani sisi? Imam ikiwa ni mfanyi biashara, tuna tabu gani sisi? Kwani hakuwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na aibu kwa kamati zinazompa imamu siku ya kwanza agreement, moja wapo huna ruhusa ya kufanya kazi yoyote, na ukifanya uko out. Mimi naona ni aibu vile vile imamu hayupo msikitini kumuuliza ulikuwa wapi na umekwenda kufanya nini. Kama kweli munafika na imamu, hilo si suali la kuulizwa imamu. Imamu akitoka, imamu akienda kufanya da'wa, imamu akieneza da'wa yake, fadhila zote zile zarudi kwenye Masjid al-Mafazi, na ndipo pale akaitwa Sheikh al-Mafazi. Je, hili wenye msikiti yatakiwa walifurahie au liwaudhi kuwa mbona sasa amekuwa, ikiwa amependwa lazima watu watakuja wamwambie imam, tukutaka msikiti wetu Malindi siku moja, hutuba zako nzuri. Basi pale pale akiwaambia tu na nyinyi mwambie ahlan, wewe kujulikaniwa ni imamu bora kwenye mji wa Malindi na wa Kisumu na wa Nairobi ni ishara kwamba nuru ya al-Mafazi imeenea Kenya nzima. Lakini sio kuwekwa chini kuambiwa umekuwa usafiri sana siku hizi kila mahali wenda. Hapana. Hizi nasaha mbili tu, na nasaha ya mwisho ni ya imam, na zake ni nyingi, lakini nitazitoa baada ya kikao kifupi, na naona ninabakisha dakika mbili. Sasa hapa mkiniruhusu niongeze dakika tano zingine, ili imam naye ni umpe yake, ni sawa. Mukinishiria kwamba la, kwa sababu ya wakati, naweza kumuita kando imam nikamwambia yale na utakumwambia, mimi lengo langu ni nasaha, wala si lazima iwe nitaizungumza mbele za watu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إمام شيخ أبو بكر نأما إمام ووت وليو كتكهم سكيتي إلي تسبوتيزي وكاتي كوانزتون وكمبوش هيلي نيجيكوم نمتمويت محمد صلى الله عليه وسلم أسيما كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. لichukue hili jambo ni jukumu Mungu amekupa. Furahia kuwa Mungu amekujalia wewe. Allahu ya'lam حيث يجعل رسالته. Wallahi kuna wengi waliosoma, kuna wengi wanaojua kukuliko, kuna wengi wenye ufahamu kukuliko, lakini Mungu akisha kukuchagua ni wewe. Ni wewe basi, hakuna mwingine atakayekuja, sababu Mungu ametaka hivyo. Ukisha kujua hilo ukalifurahia, mbona Mungu amekuchagua? Mungu humchagua mtu akampa majukumu kwa kiasi cha imani alionayo.
basi ujue jukumu hili litakuwa na maswali mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana mas'ul. Wa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kwanza, imam yoyote anatakiwa awe ni mtu msomi. Sio msomi kuwa alisoma, simaanishi hivyo. Msomi kuwa ni mwenye kuendelea kusoma. Kwa lugha nyingine namwambia endelea kusoma. Wala safari ya elimu haikatiki. Imam anatakiwa awe na hikma. Na hikma si upole wala si ukali. Hikma ni kujua kwenda na mambo yote yatakiwavyo. Useme lifaalo kusema wakati ufaao kwa namna itakiwavyo. Hikma ni ujue wakati gani utasema na wakati gani utanyamaza. Hikma ni uweze kufahamu ni kheri ipi kwenye kheri mbili yafaa kutangulizwa na ni shari ipi kwenye shari mbili yafaa kutangulizwa kuachwa. Hikma ni kuweza kwenda na watu wale maratibu ulionao ukawasoma mpaka tabia zao ukawajua walivyo. Arhamu an-nas ala ibadi Abu Bakr wa ashadduhum Umar wa a'lamuhum bil qada' Ali wa a'lamuhum bil halali wal harami Muadh ibn Jabal wa ashadduhum haya'an Uthman. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaketi na maswahaba na anawasoma, na kila mmoja anajua tabia yake. Anakuja huyu, ya Rasulullah nijalie niwe kiongozi, Abi Dharr al-Ghifari anamwambia la innaka rajulun dha'if, anamwambia njoo Amr ibn al-As wewe utakuwa kiongozi, njoo wewe usalishe usalisha kwa sababu wewe ni qari al-Qur'an, njoo wewe tukupe upanga ya Saif Allah Khalid ibn al-Walid kwa sababu wewe ni mujahid. Na wewe kama imamu uwajue watu wako na uwajue kwenda nao kwa hikma, na Mungu atakuzidishia. Wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khayran kathira. Imam anatakiwa awe muhtam biwahdati al-umma. Hii ni mashru' yangu ya miaka 30, na biidhnillah namuomba Allah subhanahu wa ta'ala mashru'u hii nife nayo ya kuwaleta Waislamu pamoja. Sijali kuambiwa lolote kwa hili, na najua namna ya kujitetea, kwa sababu mimi mtazamo wangu moja kwenye majanga makubwa yametufika kama umma wa Kiislamu ni furqa, mahali hatustahiki kufarikiana. Nawaambia kwa wale ambao walikuwa hawanielewi, leo wanielewe. Ninaposema tuweni kitu kimoja, mfano mzuri ni mfano wa Mugoka leo. Kuona imamu na pasta na shia wote wamekaa kwenye meza moja kupinga Mugoka katika mji wetu wa Mombasa. Ndivyo Sheikh Yusuf Abdo alivyokuwa akimaanisha umoja, wala sikumaanisha umoja wa kuambia watu wa Maulidi wende wakaache Maulidi ama wasiosoma Maulidi wende wakasema Maulidi. La, nilikuwa natangaza kuheshimiana kila mmoja kwa madhahabu yake. Itokee hapo la kuwa kitu kimoja, la maslahi ya umma tuwe kitu kimoja. Kwa bahati sikufahamika, lakini kutofahamika leo si mwisho wa mambo. Nitafahamika hata nikiwa nishaziko kwenye kaburi, kuna watu watakuja watanifahamu. Maana kuna wanawachuoni wengi hawakufahamika, lakini baada ya kuzikwa walikuja kufahamika. Na sisemi hivi kwa mimi mwanachuoni, mimi ni talib ilmu na nasoma na mpaka leo nasoma. Isikae kwenye akili zenu kwa ni mwanachuoni. Thalithan, imam lazima awe wa'iyan biwaqi'ihi. Ajua wakati wake, zama anazoishi, yanaoendelea kwake, yanaoendelea katika mji wa Kiislamu. Imam ambaye ni kudwa yuamuiga nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ambaye ni imam, hakuweza kuvumilia mwanamke wa Kiislamu kuvuliwa hijabu na Mayahudi, akawatoa wote. Leo wauawe 1030 na wanawake watoto kwenye ardhi al-Maqdas Palestine, kisha imam awe halijui hilo, wala watu wake hawajui chochote kuhusu hilo.
huyu hajafanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lazima ajue ulimwengu anaoishi watu wataka kuambiwa nini. Ikitokea habari kama hii ya madhara kwa mji wetu, ajue pia kusema na kutoa sauti kwamba mogoka kweli kumiathiri mujtamaa wetu. Lazima aambie maratibu wake. Sio kujua hivyo, ajue na kuuliza pia kwa nini iwe ni mogoka isiwe na miraa pia. Hivyo awe na akili ya kuweza kupambanua yanayopangwa ndani, kuna harufu zipi? Kuna harufu ya siasa, kuna harufu ya uchumi. Leo waliolia na kupiga kelele kwamba wana viwanda vya whisky, wana viwanda pombe moja mpaka 20,000 inauzwa. Watakubali mtu aende kibandani akanywe tembo la mnazi kwa shilingi 10? Si kuhatarisha uchumi wao? Je, na mogokana marungi ina picha hii ama haina picha hii? Iwe nayo isiwe nayo, tuangalia maslaha ya jamii, lakini kufahamu ni vizuri. Imam hafai kuzungumza kwa sauti ya jamaahiri kwamba madamu watu wasema na mimi nitasema, madamu watu hawasemi na mimi sisemi. Sema pafapo kusema, hata kama watu wote watanyamaza, na nyamaza panapofaa kunyamazwa, hata kama watu wote watasema. Hivi ndivyo imamu anavyotakiwa awe, na hii ni silsila ya kujenga ile hikma aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imam lazima awe na ihtimam na wasailu al-i'lam, vyombo vya leo. Miaka 15 iliyopita, na shahidi wangu ni Sheikh Al-Mafazi hapa, nikipiga kelele tuweni na TV zetu, tuweni na i'lam. Wallahi kuna topic nilizungumza siku ya kwanza kufungua account kwa Facebook. Kama mtarudi kwenye account yangu, mwende muangalie ile posta yangu ya kwanza, kisha someni comment lawama nilizopewa. Sheikh Lavaboy, Sheikh na Facebook wapi na wapi? Kama ni Sheikh uje kama msikitini. Na maalasaf baadhi ya mashekhe ndio waliotoa. Lakini leo hivi ninavyozungumza na nyinyi, hakuna shekhe ila ana account mpaka TikTok. Tofauti yao na mimi niliona mapema. Bas, hakuna tofauti. Na pengine wajuta wale walio comment. Leo wote wana account. Kama sisemi msikiti huu una ma TV, yatosha kwa simu Abu Bakar aweza kuwa live kwenye TikTok yake na YouTube yake, ili da'wa ya Masjidul Mafazi isikomee kwa watu 200 waliohudhuria msikitini, bali ifike mpaka America na London na kwingineko. Masjidul Mafazi, kwa sababu ya kutumia technology. Mwajua hikma gani Mtume katika da'wa yake alikwenda kupanda Jabalus Safa? Jabalus Safa na Al-Kaaba wapi bora zaidi? Ilikuwa ni Al-Kaaba. Mbona alikwenda Jabalus Safa? Very simple. Liko juu, likiwa juu akisimama watu wote watamuona na sauti itafika mbali. Ndio YouTube. Kwa wakati ule ilikuwa ni jabali, kwa wakati huu ni YouTube. Kwamba waweza ukazungumza clip ya dakika 5 wakaiona maelfu ya watu dunia nzima. Kwa nini misikiti yetu tusiwe na nyanja kama hizo kwenye karne hii ya 21? Na la mwisho, namalizia kumwambia Imam, nimemwambia na regelea, mimi sina shaka na wasimamizi wa msikiti huu kutokana na ninavyojua, biidhnillahi ta'ala huu utakuwa ni msikiti utakaopata jina, upeni miaka 2-3, ikishakuwa kina Sheikh Ali na Sheikh Suleiman Skandar na wasaidizi wao kina Sheikh Siddiq Ali na Imam ni Abu Bakar. Nyinyi nyote ndugu zangu mwajua, hamuoni YouTube? Mwaona migongano, malumbano, radhi, sioni mshawahi kumuona Sheikh Abu Bakar yuamrudi fulani? Kisha by the way, nataka niwaambie kitu kimoja, mkiona watu wamenyamaza hawafanyi radhi, si kwamba hawajui kusema, ila huwa wameliona la muhimu zaidi ni lipi. Sisi hatua zetu tuangalia janna, hatuangalii kuteta. Na dai haiti watu kwa nafsi yake, ud'u an-nasa ila Allah. Ikiwa wewe ita watu kwa nafsi wako, basi ukikwaruza kidogo, jamani mimi sikufanya hivyo, mimi nina haja gani mimi njitetee kwa watu wakati Mungu yajua nia yangu ni nini? Itanisaidia nini mimi wewe ukinisifu, na itanidhuru nini mimi wewe ukinishambulia? Kwa hiyo Abu Bakar ni katika wanafunzi wangu,
Si lazima mwalimu wanafunzi wako ukae klasini kwa lakini hapa nina wanafunzi wengi sana. Wengi sana. Ambao mwenendo wao na tumuomba Mungu wabaki hivyo hivyo tusiwaone kwenye malumbano. Iwe hamu yao ni dawa, hamu yao ni umoja wa umma, hamu yao ni kuona jamii yetu imesonga mbele. Na Abu Bakar ni mmoja katika hao biidhnillahi ta'ala. Naomba tu ndugu zetu hawa waweze kushikana kwa pamoja. Lakini mwisho kabisa namwambia Abu Bakar, jambo la mwisho, lazima imam yoyote awe muhtam bimadhari, awe na hamu na shakhsia yake. Na shakhsia hupambwa na appearance yake, na mavazi yake, na usafi wake. Bwana Ali na Sheikh Suleiman, kila mkienda Dubai, Sheikh mkija nyinyi kanzu mpya Abu Bakar lazima mlete. Angare tu. Musiwe ni wale siku amevaa kanzu yake mwenyewe. Sheikh, punguza kidogo, jua watu watakuona sasa mtu wa dunia, punguza kidogo. Hakuna cha punguza kidogo. Avaa vizuri. Aonekane muonekano vizuri. Shakhsia yake, hata nyinyi mkienda mbele za watu mkiambiwa, mkisema huu ndio imamu wetu, wale watu kwa shakhsia yake kwanza watawatukuzeni nyinyi. Lakini mumpeleke imamu kofia inkwenda upande, kanzu mpasuka upande moja, t-shirt inatoka nje, chini ndara, viatu vimpasuka, mwasema huu ni imamu wetu. Manake sisi imamu wetu ni mtu wa akhera, si mtu wa dunia. Kwani sisi tumekufa hata tuende akhera? Sisi tuko duniani hapa. Mbona mtaka kutupeleka haraka? Akhera tutakwenda tu, wala nguo nzuri, wala nguo chafu sio imwamulia mtu kwenda peponi wala motoni. Nataka tu bwana Abu Bakar nisome aya moja tu Mungu aliposema, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Bebeni mapambo yenu kila mukenda misikitini. Mapambo. Kanzu nzuri, koti nzuri, kofia nzuri, miwani nzuri, kila kitu chako, harufu nzuri. Na msikiti huu tutataka watu wakiingia hapa ndani iwe ni harufu ya udi tu. Udi tu nuki hapa mpaka watu wakija hapa waulize kwamba msikiti fulani ukienda utadhani kila siku kuna harusi. Kumbe si kila siku kuna harusi. Ni kila siku watu watakusikia harufu nzuri. Na ndivyo inavyotakiwa. Sasa kutanukiaje harufu nzuri msikiti imamu awe unukanavi? Nasikia haya maneno sasa. Huyu Abu al-Mawahib at-Tunisi ana maneno ayanasibisha kwa Imamu Malik alayhi rahmatullah, asema hasin thiyabak mastata't fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu. Hasin thiyabak mastata't fa innaha zainur rijali biha tu'azzu wa tukramu wa da'i at-tawadu' fi al-libasi takhashunan فالله يعلم ما تسر وتكتم فرثات ثوبك لا يزيدك رفعة عند الإله وأنت عبد مجرم وجديد ثوبك لا يضر بعدما تخشى الإله وتنقي ما يحرم. يعني انك تفسيرك حراكة هو إمام مالك أم أنبياء منزاك أو أنبياء وإسلام أو مسلم لبامبي vazi lako uwezavyo. Pambo la wanaume humfanya aheshimike na atukuzwe. Wanaume wenye kuheshimika na kutukuzwa ni wale wanaovaa vizuri. Achana na masala ya tawadhu fil libas, watakujifanya ni mnyenyekevu kwa kuvaa kanzu matambara. Ati uvae matambara ndio watu wakuone wewe ni mutawadhi? Hakuna habari hiyo. Usi manake da'i tawadhu' fi al-libas takhashunan fa Allahu ya'lam ma tusirru wa taktumu. Mungu ajua kilichomo ndani ya moyo wako, kama ni muovu, kama ni mzuri. Usitake vazi ndio likuinue daraja. Kisha sema farathatu thawbik la yazidu krifa 'inda al-ilah wa anta 'abdun mujrimun. Vazi zuri lilopambwa halikuongeza chochote kwa Mungu ikiwa wewe ni mtu muovu. Wa jadidu thawbik, vazi bovu la pasuko pasuko halikupi daraja mbele ya Mungu ikiwa wewe ni muovu. Na nguo yako mpya nayo haidhuru ikiwa wewe ni mcha Mungu kweli na waogopa yale yote yaliokuwa ni haramu. Kwa ufupi, tufurahi sisi tukiona imamu wetu wang'ara, tufurahie. Hiyo ni rams. Insha Allah Taala, namuomba Allah mwisho khutba hii msikiti huu uwe ni kituo
cha kushikanisha watu na kupendanisha watu. Wallahi msikiti ni imam. Wallahi msikiti ni imam. Tulipokuwa na msikiti wetu mwanzo kabla ya fitna, ilikuwa mimi sifanyi kitu paka ni waite kina Suleiman na kina Abdul Hamid na kina Salim Galkan. Msikiti Ibrahim ilikuwa ni msikiti wa kipekee unaoonyesha undugu wa Kiislamu. Ilikuwa hatuswali maratibu, ilikuwa tukiswali kama ndugu kwa kushauriana. Sikuwa ni imamu wa kuamua lolote bila ya kuwashauri, lakini insha Allah insha Allah Mungu alitaka lile alilolitaka liwe na likawa, na ya nyuma hatuyashughuliki, sisi tutasonga mbele. Lakini naomba Mungu msikiti huu uwe ni mfano bora kwa Kenya nzima, upendo, umoja, kuleta watu pamoja, khairi, iwe ni maua ya wale wote wenye mashaki na wakija hapa wawe watatatuliwa kwa namna alivyozungumza Sheikh Siddiq, kwamba kuwe na mpangilio ya kushirikisha maratibu kwenye wizara tofauti tofauti. Lengo ni moja tu, kwamba msikiti huu uwe ni nuru kwa umma, wala sio kwa jamii ya eneo kama hili peke yake. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Allah inna Allahu malaikatahu yusalluna ala nabiyya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم على أعدائهم، أنزل عليهم رحماتك، إنهم جياع فأطعمهم، وحفاة فاحملهم، وعراة فاكسهم، يا أرحم الراحمين، وعليك باليهود الغاصبين، اللهم شتت شملهم وفرق جموعهم، وزلزل الأرض من تحت أقدامهم، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منه ما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم. اذكروا